babati yenu. Musi babati gwanga. Bayimaro fono dukana nawe. Bisa ngai jere. Ali na wobo ubira waguru. Oyo bolabe kawo wasi wasumuru. Bawo. Eli no pamu kwa pakaja wa kutamira. Eli no mtu asukuri wa. Eta tuzafe 3 patches Yesu. Eli no. Eli na labagadi wazi kwa kizi karefu. Eli na gadi azisa karefu. Eli na. Mume mu. Eli na gadi azisa karefu gomurabe. Wewe bale kwa sokoni. Wewe bale na mte. Namde minawe kwa boko hapa kati. Eli no mtu akute kufa wao. Ah. Go, Luba, that is so.